Bafa Tents aka BAFA Services. Tunatoa huduma mbalimbali za matukio na mipango, yani events planning. Tunatoa huduma kama vile viti na hema za kukodisha, huduma za mapambo katika matukio yote, au ukipenda decoration services katika sherehe zote. Warsha ya utunzi au fabrication. Tunatengeneza mahema, lowering gears, church trolleys. Tunakata mabati kwa njia ya teknolojia ya kisasa ya CNC Plasma na kutengeneza milango kutokana na mapambo ambayo yamekatwa kupitia teknolojia hii ya kisasa ya CNC Plasma. Tuko na ujuzi wa hali ya juu na uzoefu wa kazi. Unaweza kututembelea mjini Kisii, mita 100 kutoka hospitali ya Nyangena, barabara kuu ya Kisii kuelekea Migori, au tupigie simu kwa nambari 0729 226 464 au 0723 755 772. Milango yetu iko wazi Jumapili hadi Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 11:30 jioni. Best prices in town. Bafa Tents, the home of quality.